Habari mpenzi mtazamaji wa Pemba TV. Leo Pemba TV imekuletea harakati mbalimbali kutoka kisiwani Pemba. Lakini kabla hayo, naweza kukwambia tu endelea kusubscribe, lakini ukibonyeza subscribe itakujia alama ya kengele. Please naomba ubonyeze hiyo ili kupata update mbalimbali ambazo tunakuwekea kutoka Pemba TV. Mimi naitwa Nas Musa. Nikuombe tuweze kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Pemba TV leo imeweza kutembelea soko la Chake Chake. Na tuko hapa kwa kujua mawili matatu ambayo yamepanda ama ameshuka kwa bei na mambo mengine katika siku, katika kujiandaa na sikukuu ya Eid al-Fitr. Lakini vile vile tutaangalia bidhaa, je, zikoje kwa upande wa vyakula, lakini vile vile kwa upande wa mavazi ili kujiandaa na Eid al-Fitr. Mimi naitwa Nas Musa na hii ni Pemba TV. Usikose kusubscribe, kutembelea YouTube channel yetu, lakini vile vile usikose kutembelea Pemba TV at kwenye Instagram na mengi mengineyo. Twende pamoja ili kuweza kujua bei tofauti tofauti, lakini michakato mizima ya Eid al-Fitr vile vile Ramadhani Karim kwa upande wa Pemba. Hii ni Pemba TV, tuweko pamoja inshallah. Huu ndio mlango mkuu wa kuweza kuingilia soko la Chake Chake. Tunataka kuangalia bei na katika pita zetu Pemba TV tumekutana na mmoja kati ya wateja wa magenge ambao katika soko hili hapa la Chake Chake. Atatuambia ni nani, lakini vile vile atatuambia kaja kufata nini, lakini vile vile atatuambia bei za bidhaa katika miezi iliyopita na uhapa ziko sawa ama vipi. Hebu tuende kumsikiliza. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwa jina naitwa Juma Abdul Rashid, lakini maarufu ni Moga. Kwa kweli bei za bidhaa Ramadhani ambayo iliyopita na mwezi huu, kwa kweli mwezi huu biashara ni rahisi kidogo tofauti na mwezi ambao uliopita. Uweze kuniambia bidhaa hazijapanda hata kidogo? Kwa kweli ziko baadhi ya bidhaa ambazo zimepanda na kuna baadhi ya bidhaa ambazo hazikupanda. Umejiandaa vipi na sikukuu ya Al-Fitr? Nimejiandaa vizuri kwa kadri za wangu, na nimejiandaa mambo mazuri kwa uwezo wa Allah itakapofika hiyo siku ya Eid inshallah. Asante sana. Wewe ni miongoni wa mmoja kati ya wale ambao tumekusudia kukutana nao siku ya leo, lakini umeona bidhaa tofauti tofauti. Nafikiria mbele tunaona kuna viazi, kuna tunaita viazi mbatata, lakini kuna maparachichi vile vile, kuna kero, tangawizi na mengi na mengineyo. Hebu tuende wote na Pemba TV ili kuweza kujua mingi na mingi mengi zaidi yao. Bado tunaendelea na michakato. Tumekutana na mmoja kati ya wauza magenge ndani ya soko hapa la Chake Chake. Atakuja kutuambia je, wateja wake ni wale wale awali walozoea ama wateja wamezidi ama wamepungua, na je, upatikanaji wa bidhaa ni sawa sawa na vile walivyozoea au na umepanda ama umeshuka. Naitwa Nasoro, sijui naitwa nani. Mimi naitwa Mohamed Hamis Musa. Mohamed, unatuambiaje kuhusu bidhaa upandaji wake wa kuupata wewe ili kuweza kuuzia wateja wako? Umepanda ama umeshuka? Bidhaa baadhi ya nyingine zimepanda, baadhi ya nyingine zimeshuka. Kama bidhaa gani ambayo imepanda? Bidhaa iliyopanda ni kama ndizi za mkono, ndimu kwa sababu haipo. Imepanda sana vitu hivyo. Asante sana. Kije soko umelionaje kutoka miezi ya nyuma na sasa hivi, biashara vipi upande wako? Biashara kwa sababu population ya watu imezidi, na basi biashara inakuwa nayo imezidi kidogo. Haizuru kuwa baadhi ya biashara hamna, lakini watu wapo wengi na biashara tunafanya alhamdulillah. Biashara kama gani ambayo haipatikani? Biashara sasa hivi iliyokuwa haipatikani hapa zaidi ni ndimu, kwa sababu imeangushwa yote na mvua ya Pemba. Sasa hivi natoa nje kama Tanga, Dar es Salaam. Asante sana. Je, umejipangaje pangaje kwa kuipokea sikukuu ya Eid al-Fitr? Sikukuu ya Eid al-Fitr tumejipanga kuipokea vizuri kwa sababu mwezi umeisha, na tumepanga sasa hivi kushughulikia watoto kwa sababu ni sunna kiukweli kuwavisha watoto nguo mzuri. Asante sana. Ni miongoni mwa wauzaji wa magenge ambayo yapo hapa katika soko la Chake Chake. Lakini vile vile kuna bidhaa tofauti, kuna bidhaa kama vile muhogo hatujazitembelea, lakini nazo pia tutakwenda kuziona. Kuna ndizi zile za mtwike, mzuzu pamoja na mkono wa tembo zinapatikana hapa. Hii ni Pemba TV, karibu yako, tufurahie, ni thamani ya urafiki pia. Pemba TV imefika kwa jamaa fulani hivi, ni kijana wa rika fulani, lakini vile vile anajielewa, anajitambua na hatimaye kuweza kumiliki nafasi kama hii ndani ya soko la Chake Chake. Atatambia anaitwa nani, lakini vile vile tutamuuliza maswali mawili matatu. Jina langu naitwa Mahmud Juma, maarufu Limboka hapa. Naam. Huyu ni Limboka, hili ndio jina ambalo limezoeleka hapa Chake Chake. Limboka, naona kuna samli, siagi, mayai. Je, mwezi umeisha ama vipi?
Mwezi hujaisha, tunajitayarisha kwa mwezi 26, mwezi 29 na mwezi 28. Kwa hiyo vitu kama hivi mayai, siagi vinakuwa vinanuliwa sana. Asante. Je, unaweza kuniambia wateja wako ni wale uliozoea ama umeongezeka kwa kiasi fulani? Wateja yani wanakuwa naongezeka, yani wanakuwa wale wa hapa hapa na baadhi ya watu wanaondoka shamba shamba. Bei za bidhaa sipo kama asili ama zimeongezeka? Bei za bidhaa ni zile zile. Mayai moja linauzwa shilingi 500 sasa hivi. Reja reja jumla linauzwa 12,000. Siagi kilo shilingi 4,000. Kwa upande wa mayai umezungumzia moja ni 500. Je, miezi kama miwili mitatu iliyopita ilikuwa inafika bei hiyo? Yai ilikuwa likiuzwa moja shilingi 400. Kwa hiyo bei imeongezeka kwa kiasi fulani. Imeongezeka shilingi 100. Unaambia nini wateja wako? Wajitahidi kuja kuchukua mayai, huenda likapunguzika kwa sababu nategemea 12,000. Nategemea ni pengine likapungua au likazidi zaidi. Yai lapo hapa Pemba. Asante. Yai lakini siagi samli ni maandalizi mazuri kabisa ya sikukuu, lakini pia kuna spice ambazo yuko nazo. Hii ni asili ya Kizanzibari. Spice ni kitu ambacho tunakitumia sana katika vyakula vyetu kwa sababu sisi ndio kama vile Zanzibari na Waarabu hajatupana sana. Tunapata vitu ambavyo viko quality na ambavyo vinastahili kulika ama kuliwa kwa Zanzibari. Hii ni Pemba TV, kaa nayo karibu. Kuna futari ambazo zimezoeleka kisiwani Zanzibari, lakini kupanda Pemba tumetembelea soko hili hapa na kukutana navyo. Wanaita magimbi, lakini pia kuna viazi vitamu. Niweze kuambia tufurahia kuwa na Pemba TV kuweza kupata vitu vingi karibu yako. Ukizungumzia futari, tunazungumzia muhogo, ndio futari halisi ya Zanzibari ambayo umezoea kutumia. Lakini mbele yangu kuna kijana yaitwa Mkubwa. Huyu namjua kwa sababu yeye mwenyewe ni mlaji mzuri sana wa muhogo. Kiongozi, asalamu alaykum. Alaykum salam. Mimi naitwa Nasr, sijui naitwa nani. Mimi naitwa Mkubwa Muhammad Bakari. Shem Kubwa, hii biashara ya muhogo nimekuwa nayo miezi mingi sana. Nakiweza kuzungumza nini kuhusu mwezi huu, uendeshaji wako na mambo mengine? Biashara ya muhogo ni nzuri na ina manufaa sana kwangu mimi. Wewe je, una biashara nyingine zaidi ya muhogo? Pana biashara ndizi, papai, matango. Unaweza kuniambia wateja wako kwa upande wa sasa hivi wako vipi, tofauti na zamani ama wameongezeka? Wateja wangu kwa sasa mwezi wa Ramadhani huo umeongezeka. Bidhaa je, upatikanaji wake ni mzuri ama umekuwa ni watabu sana? Bidhaa inapatikana kwa wingi sana kipindi cha Ramadhani. Hususan kama mihogo na ndizi. Kama hii bidhaa yako ni ya muhogo, Ramadhani inaenda kuisha, umeandaje? Je, mihogo kama itabakia, utaifanya kuwa ni daku ya siku moja ama utaanika? Mihogo yangu mie haiwezi kubakia kwa sababu nauza mihogo mizuri sana na wateja nao wa kutosha. Asante, nikushukuru sana, jawabu lako nimependa. Hii ni Pemba TV, tupo karibu nawe, lakini hebu tuangalie soko letu. Pemba iko na asili ya Kipemba. Vyakula vyetu tunavyotumia ni vya Kizanzibari halisi na vyenye fani ambavyo vinaweza kukwambia vya kutengeneza mwili wako kuwa vingine kabisa. Hivi ni baadhi ya bidhaa ambazo zinatumika sana mwezi wa Ramadhani. Kuna kitu kinaitwa njugu mawe. Hii ni bidhaa ambayo Wazanzibari wengi wanatumia. Lakini vile vile kuna bidhaa nyingine tofauti tofauti. Lakini vile vile kuna maandalizi ya sikukuu. Kuna kitu kinaitwa bone, vile vile kinatumika sana na Wazanzibari. Hapa tuko kwa Bamcha na tuko na mwanawe. Lakini anasema yeye hawezi kuongea, tutabakia kuchukua video kidogo ili kuweza kuweka historia ya ofisi yake. Hii ni Pemba TV, kuwa nayo karibu, kwani ni thamani ya urafiki. Michakato na harakati za kuelekea sikukuu, lakini vile vile kuendelea na Ramadhani ndio hii. Hii hapa ni nazi na huyu hapa ni muuzaji nazi. Ni kitu ambacho kinatumika sana kwa Wazanzibari hususa huku Pemba, lakini pia na Unguja kinatumika pia. Hii ni zaidi ya iftari, maana iftari haiwezi kupikika bila hichi kitu. Atatuambia, je, nazi imeongezeka bei ama iko kama vile zamani? Nazi bei yake ni bei ya kawaida tunasema kweli. Sababu inakuwa tunauza 1,200, lakini kuna tokeza baadhi ya siku inakuwa 1,300, baadhi ya siku inakuwa vile vile inapanda na kushuka kusema kweli. Kwa sababu hata vile vile siku ile siku tunakuwa kuchukua
inakuwa ni bei ghali, ndio maana yake nasema kwa zile bei ghali. Inazi ni ya Kipemba au ni ya wapi? Ah, inazi inategemea baadhi ya siku inakotoka. Kuna sehemu nyingine inatoka Pemba, siku nyingine Mafia, siku nyingine Tanga inatoka. Ushafahamu eh? Unachua na sasa tunauza kwa jumla reja reja kupatikana hapo. Baadhi ya siku labda inakuwa 1200, baadhi ya siku inakuwa 3000 kama hivi. Kwa mimi hapa naenda kuchukua nazi moja, utaniambia bei yake. Hii ni bei gani? Hapo inakuwa 1200. 1200. Lakini mtazamaji wa Pemba TV naweza kukuambia hiki kitu ambacho umekishika mkononi thamani yake ni kubwa kuliko ni kutumia hata mafuta. Alicha kuwa bei imepanda kidogo, lakini kutokana na upatikanaji wake pia hawezi kuparamia mtu mnazi wakati anaswamu afu akiangalia jua limesimama vizuri. Asante sana. Nikushukuru. Pemba TV pia imeweza kufika katika soko la kuku. Hapa ni chake chake, lakini tutatujue kuku je ameongezeka bei ama bei yake ni ile ya kawaida. Tuko nao hapa wauzaji, atanambia anaitwa nani, lakini je soko la kuku limeongezeka bei ama liko kama zamani? Naam, jina langu naitwa Makano Sheb Makano. Umezidi kuongezeka kiwango. Kuku si rahisi sasa hivi, tunaongeza kiwango cha pesa. Inakuwa jogoo kama huyo ni shilingi 25,000 mpaka 23,000. Wateja wangu wanajiandaa vizuri sana na mali ya kutosha. Asante sana. Jamaa anaitwa Makame, lakini tuende kwa jamaa mmoja kiongozi wao, sijui ni kiongozi ama ni nani, lakini atakuja kutambia. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mimi naitwa Ali Hilal Khatib, maarufu ndevu hapa soko wa chake chake. Kuku sasa ameanza kupanda bei. Ni kiwango nyuma tulikotokele kwa bei nafuu kidogo, lakini sasa hivi kuku jogoo tayari washaanza kupandisha bei kubwa, kwa sababu jumla tuanzia kununua 15 hapa sasa. 15 kwenda juu. Hapa hapa Pemba kwa kaskazini huko. Kaskazini Konde, hapa Micheweni, Kilindini. Nijiandaa wateja ngoto wapate kitu leo. Kwa vyovyote itakavyomkinika, lakini wapate kitu leo. Kama bei kubwa lazima tutafanya hivyo kama itakapoinkinika. Inshallah. Asante. Naingia ndani kuelekea kule ambako kuku hawa wakishanunuliwa wanaenda kuchinjwa, na ukiondoka hapa unaondoka na kuku wako wakiwa salama kabisa. Hapa hakuna kawaida ya kuuziwa kuku ambaye amekufa. Unanunua kuku kwenye tenga, unachinjiwa, halafu unachukua mwenyewe unaondoka naye nyumbani. Hapa ndani kuna kijana tunamuona afanya kazi yake. Hii ndio kazi ambayo inafanywa huku. Huku ni jikoni, anachinjwa kuku na kunyonyolewa baadaye na kupoa. Kijana, salamu alaikum. Alaikum salamu. Mimi naitwa Nas Musa, sijui unaitwa nani? Naitwa Amer Hamis Saidi. Maarufu unaitwa nani? Shizo. Shizo. Ukijana harakati zake. Yeah. Kuku mmoja yani kula mchana huwa 500,000, lakini Ramadhani huwa ni 2,000 mmoja. Shizo, unaweza kuniambia kwa siku unatumia unaweza kuchinja kuku ngapi? Kwa siku kuku 200, 100. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza pesa nyingi kuliko hata ukipata ajira serikalini. Ajira serikalini sitaki, kwa sababu hapa panipa manufaa. Panakutosha. Panitosha. Asante sana. Huyo ni kijana mmoja ambaye kazi yake ni kuchinja kuku. Anaitwa Shizo. Anasema kwa siku anaweza kuchinja kuku mpaka 200. Lakini kiukweli hili ndio soko la chake chake. Kuku ni kitoleo kimoja ambao kinatumika sana na Wazanzibari, hususan kuku wa Kiswahili tunaita. Ni kuku ambao unaweza kufuga nyumbani, ukafungulia asubuhi, lakini pia na wakarudi. Atakuja kwa bayara ni Mungu ndani, Mungu ampunje kunje kama sana, kama ni Mungu ampo vimbo tumbo tumuke kwa ndani, Mungu ampe jipuna kwa pale sipowe.
Kwa nini zipasungia sidani? Kwanza nakiwa mwana mjanzi kwa mtungi kwa lakia kisi mani kwa kisi mani mtungi kwa kilo mwe kumufaya kunuwa siku yonyu mbani. Na ikiwa mwana mjanzi kwa pakacha kwa lakia kwa nakifika pwani ni katike jiro mbani kwa lakifuwa niwe kumufaya kunuwa siku yonyu mbani. Na duwa ya malenga herudi ya silani. Nikiomba duwa zangu na nye mwitike. Amin. Kwanza mbani takombea duwa fike mani na mgini na makauta wa sulu swani msikitini. Jiza kunombia duwa mwana kwa masakaza mani mwaza kubakari sadiki na zadi na sumani we ntembelewe. Chuchu sige pigia mame mtu anando siku wa kuja chana mibi angu taka kologeti na meno ana we chachemu achemu uchemu. Chabwaga kwaga e chachemu achemu uchemu. Chachele borankia we kuliko nyama. Chachele borankia we kuliko nyama. Sema vyo pita na hoja gomba na hakuna gombi kwani wagombia sukani. Naumia we kibega. Naumia we kibega mkoromelo yuko nite. Naumia we kibega. Masebe naumia we naumia. Naumia we kibega. Mie mwenzenu wapa naumia. Naumia we kibega mkoromelo yuko nite. Naumia we kibega. Nasena kumbia lani naumia. Naumia we kibega. Waisuchu mie naumia. Naumia we kibega mkoromelo yuko nite. Katika pirika pirika zetu nimekutana na babu yetu. Huyu hapa ni babu yetu anauza pweza. Atatambia thamani ya pweza, lakini vile vile kuna kitu kiapa kinaitwa donzi. Hivi ni vyakula vya asili sana kisiwani Pemba. Lakini atatambia bei yake na je soko liko vipi kwa pande yake. Babu, shikamoo. Naam. Shikamoo. Marhaba, salama. Salama. Vipi hali? Nzuri za kwako. Naam, tunashukuru Mungu. Thamani imefika. Alhamdulillah. Bei ya pweza 5000. 5000. Asante. Lakini mimi bei ya 1000. 1000. 1000. Patikanaje wa pweza umeongezeka kama kwa zamani? Kwangu mimi naona ni sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna maongezeko. Kuna na mchana ndio hiyo kwa pande wangu mimi. Unaambiaje atajaa? Sina la kuambia, sipokuwa tu tuendeshe biashara kwa salama tu basi. Asante sana babu yangu. Alikuwa hana mengi lakini ya machache ametutosha sana. Hapa ndio watu ambao wanaweza kuuziana bata, lakini wakati wa kupatana unaona soko limechangamka. Hii sio Pemba ya asili tumezoea. Kwa mwezi huu Pemba imebadilika na kuja kuwa ni Pemba mpya sana ambayo inaweza kudiriki kwa siku waweza kuingia watu hata 200,000 mpaka 350,000 kwa siku moja. Hii ni Pemba ya matumaini na Pemba mpya kwa sasa. Maduka mengi mapya yameanzishwa, vijana wengi wamejituma ili kuweza kuendesha vizuri Ramadhani yao, lakini pia kuweza kuendesha vizuri mfungo mosi. Harakati mbalimbali zinafanywa na watu tofauti tofauti kutoka miji tofauti tofauti, lakini silika na kabila na mila tofauti tofauti. Huu ni mchanganyiko ili kuweza kuboresha vitu mbalimbali kutoka kisiwani Pemba. Kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo tunaweza kuonyesha hapo nyuma, lakini sasa tunakuonyesha population ya watu ambao wako hapa soko la Chake Chake kabla hajaingia maeneo mengine tofauti tofauti. Nimekutana na mama mmoja mfanya biashara za chaza, lakini wengine wanaita konde. Atatambua anaitwa nani lakini bidhaa yake inaendaje. Shikamo mama. Marhaba, ujambo? Jambo. Hali yangu mzuri, salama. Unaitwa nani? Jina langu mimi ni Salama Ali Haji. Mimi ni mkazi wa Makongwe mkoani. Mhm.
Makongwe unatoka hapa chake chake mpaka mkoani kwa gari. Ukifika mkoani pwani pule custom unaingia kwenye chombo kinaitwa boat. Tundana ndo unafika Makongwe. Unavuka bahari. Makongwe kunapatikana vitu mbalimbali. Kama kombe hizi, samaki, mihogo, mipunga, migomba, machungwa, minazi, mbona vitu vingi tu. Biza yangu mie ni 500 tu, bila mbili maana nauza kombe, nauza na chaza. Kombe halisi ni mtungo 1000 mpaka 800. Chaza ni 500. Asante. Hapa nilipo ni dukani kwa bwana Halfani, ni mkazi mmoja wa Msingini. Anasema yeye sikujielezea sana, lakini tumepata ruksa kuweza kuangalia bidhaa zake. Kuna vibatari, ni taa moja ya asili sana kisiwani Pemba. Lakini pia kuna cut hizi za vileja, ambazo hizi ni za asili sana, tunazitumia sana huku kwetu uswahilini. Lakini kuna hizi za kufanyia keki, pia tunazitumia. Yote ni matayarisho kwa ajili ya sikukuu Alfitri. Inaweza kumbia tu mpenzi mtazamaji wa Pemba TV, usahau kusubscribe, kutembelea pia YouTube yetu at Pemba TV. Nikizungumzia Pemba nazungumzia vitu asili ambavyo vimeweza kudumu kwa muda mrefu. Hapa nazungumzia halua. Halua ya Pemba ni halua tofauti sana ile ambayo unaweza kula sehemu nyingine yoyote ile Tanzania ama nje ya Tanzania. Pemba inatengeneza halua yenye asili tofauti tofauti. Nazungumzia halua ambayo inapikiwa katika vibakuli, lakini pia katika vifuko na katika vikanda, ile asili wenyewe ya halua, kwa sababu vikanda hivi huweza kusababisha halua kujichuja, lakini ukapata halua ambayo haina mafuta na iko kavu, kwani tunajua asili halua hutengenezwa na ngano na mafuta. Aya, halua ambayo inatengenezwa na wanga ndio hapa ambayo tunaiona sasa. Hii ndio halua ya Pemba. Kwa Tanzania, nje ya Tanzania huwezi kula halua kama hii. Ukitaka halua kama hii ufike Pemba. Ninazungumzia chake chake, lakini wote pia mkoani unaweza kupata halua kama hii. Ni Pemba pekee iko na halua imara na matata sana. Pemba TV ile ameweza kutembelea hapa. Tumekutana na muuzaji wa halua wenyewe. Atatumbea bei ya halua tu kwa siku hii hapa ya leo. Je, iko sawa ama ni tofauti na ile ya zamani? Salamu alaykum. Wa alaykum salaam, vipi hali? Hetu Najib Suleiman Najib. Wateja mwanzo walikuwa kidogo, sasa hivi kidogo wameongezeka. Bei ya halua ipo. Kuna kilo 6,000, nusu kilo 3,000 na robo kilo kuna 1,500 na kuna 600. Halua inatengenezwa kwa uwanga na sukari. Uwanga na sukari. Kuna marashi, kuna iliki na kuna njugu. Mafuta tunatumia cowboy, tunatumia maziwa. Hii ndio halua ya Pemba. Huwezi kupata sehemu nyingine yote. Hebu fika chake chake. Kuna hoteli moja inaitwa Bismillah Hotel. Mbele yake utakutana na jamaa anauza halua moja matata sana. Hakuna mtu utambelekea asikwambie tena naomba halua ya Pemba. Hapa mbele yangu kuna mafuta ya nazi. Mimi nafahamu hivyo. Haya ni mafuta asili kutoka kisiwani Pemba. Na nazi inatumika hapa ni nazi ya Pemba. Na hii ni Pemba TV. Lakini kuna muuzaji wake mbele. Hajamfika lakini tamfika na tamuuliza anaitwa nani. Lakini vile vile atambia bei ya mafuta haya ya nazi. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmed Makasale. Bei mafuta kuna 1,000, 2,000, 3,000. Wateja wangu ni waina mbalimbali, mimi mchanganyiko. Haya sio ya Pemba. Haya tunaletewa tu sisi. Natoka Mtwara, Msumbiji, kwa sababu Pemba hakupana nazi za ya kufanya mafuta kama haya. Ndio. Ni mchanganyiko kabisa. Sasa kingine ni kwapo ya Pemba, lakini nakuwepo. Mafuta ni mafuta tofauti tofauti. Kuna ya Pemba hapo ndani, lakini pia kuna vichupa vingine vya Unguja, kuna vichupa vinatoka Tanzania bara, lakini Mtwara na sehemu nyingine tofauti.
Asante sana. Hey, wateja wameongezeka. Nashukuru, wameongezeka. Nimejipanga kwa matumizi ya sikukuu ya kutosherekea pamoja na watoto na wazee kabisa. Nashukuru. Asante. Unapoona mbele yako ni jua kali. Hapa Pemba tunazoea kuita hivyo, hapa ni sehemu ya chake chake, lakini umeona wingi wa watu. Hii ni chake ya mwezi mmoja wa Ramadhani, lakini sasa hivi Ramadhani inakwisha, ndio watu wanaongezeka kutoka sehemu tofauti tofauti. Nazungumzia kaskazini mwa Pemba, lakini pia vile vile kusini kwa Pemba, wote wanakutana hapa chake chake kwa kununua bidhaa tofauti tofauti za nyumbani, lakini za ofisini pia, vyakula na mavazi. Pemba TV imefika karibu yako ili kuweza kukwambia mawili matatu kutoka hapa Pemba. Mwongezeko wa maduka ya chini na maduka mbalimbali madogo madogo unaongezeka ndani ya kisiwa cha Pemba, lakini hapa chake chake kwa mwezi wapo mtukufu wa Ramadhani, tunaona bidhaa nyingi ambazo zimewekwa. Hizi ndio ajira za vijana ambao waweza kujituma vile vile kuweza kuokoa ule mambo kukaa mitaani na kufanya mambo ya tofauti tofauti. Kuna jamaa huyu hapa anaonekana mtata, lakini anaonekana mkali, sijui kwa nini. Asalamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako bwana? Anaitwa Bonge maarufu hapa kutoka Chake Chake Pemba. Na unaambia unafanya bidhaa hizi kwa muda gani? Toka kufanya bidhaa hizi toka Ramadhani, tuko katika muda wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tunaanza pilika zetu. Na ikimaliza Ramadhani tunakuwa na shughuli nyingine ndogo ndogo za siada. Sasa nafikiria tumeendana sawa na yale maneno ambayo nimeweza kuambia mimi hapo nyuma. Lakini kuniambia wateja wako ni aina gani na aina gani? Nashukuru sana kwamba wateja wetu ni hao ambao mnaoona wote wanaozunguruka huko, ndio jamii ya wateja. Ila unajua kila mmoja anakuja kuangalia fani, kile kitu ambacho anachotaka kwa ajili ya mtoto wake. Unajua wengine wanataka kaki, wengine wanataka fulana, wengine wanataka, yani kila mmoja anakuja na namna yake jinsi aliona hao ambao wanazunguruka. Hapa shingoni una top, hii ni ya kazi gani? Hii special kwa ajili ya kuwapima watoto ambao wale ambao walikuwa hawana zile vipimo vyao kama vigezo. Kama kimfano mara anaweza kaja kuchukua nguo lakini hana kigezo. Kwa hiyo inabidi tunatoa hii tunatumia kwamba labda kwa kuwapimia ili kwamba kumpima kama sehemu zake ile au shati au fulana ili kumrahisishia kwamba asipate taabu usumbufu wakati anaenda nyumbani ikionekana ile nguo kwamba ni ndogo. Kwa hiyo tunapata leo. Una neno gani kwa ajili ya kuambia watu ambao wanakuzunguka kwa ajili ya biashara yako? Nashukuru kama maarufu yangu hapa nimeshakwambia kwamba mimi ni Bonge Seli. Ninapenda wateja kwamba waje katika ofisi ya Bonge Seli, kwamba ana punguzo la hali ya juu la bidhaa zake. Yani nguo kama inauzwa shilingi 25,000 hapa inauzwa shilingi 10,000 tu. Na ile ambayo inauzwa shilingi 10,000 hapa 5,500. Kwa hiyo ni punguzo maalum, kwa hiyo wateja nao wanakuja kupitia na punguzo maalum ambalo linapatikana kwa hapa kwa Bonge Seli. Umejiandaje na sikukuu ya Eid al-Fitr? Nashukuru sana bwana. Najua baada ya Ramadhani Eid inafuata. Kwa hiyo bwana, kama mimi kwanza, mimi nakuwa sijaangalii mimi. Kwanza naangalia hao wananchi wote ambao wanatuzunguruka katika jamii, kwamba ili wao wapate neema hii tuliowaletea hapa, ili waanze kuvaa vizuri, waende vizuri, ili na mimi niwe ninafurahika nao ninapowaona wamevaa nguo za Bonge Seli. Ila furahika sana. Alafu hapo tena baadaye tunajisikia fahari sana kubwa sana kabisa. Asante sana jamaa, alikuwa na mengi ya kuongea, lakini Pemba TV imeweza kumfuata na kuweza kusikia yale ambayo kaweza kuongea. Usikae mbali na Pemba TV. Kuta duka moja ambalo linauza kila kitu 10,000, lakini mwenyewe hapa atatambia. Mimi nimeamua kuuza 10,000 kwa sababu ya kusaidia raia
nimeamua nitoe sadaka tu kwa bei ya shilingi 10,000 vitu ambavyo kwa ni quality dukani. Mimi nimeamua sikukuu yetu sote, maskini avae, tajiri avae, bei yetu naika level 10,000 kwa ajili ya sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bei imechukua muda gani? Bei inaanza tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, na ni kawaida yangu. Na sina uwezo wa kutoa zaka, lakini natoa sadaka 10,000 bei. Kwa unachangia huduma tu. Ulipia hapo unachangia huduma tu. Wasikie ukiambia 10,000. Hebu ambie wasikie. Niambie kidogo wasikie. 10,000 kwa mic ya kwako. Niambie kwa mic yangu. Haya, chochote shilingi 10,000 mezani hapo. Chakula ile ndio bei. 10,000 bei sadaka. Umeweza kusikia bei hiyo kutoka kwa jamaa huyu hapa ambaye leo kutoa sala, anasema tangia mwanzo wa Ramadhani lakini vile vile mpaka mwisho wa Ramadhani bei yake ni 10,000. Anazungumzia kutoka fulana, shati lakini na mengi mengineyo. Pemba TV vile vile inaweza kulenga maeneo ya vyombo ili kuweza kuboresha matumizi mazima ya sikukuu lakini vile vile Ramadhani. Tumefika Luwatan Shopping Center iliyopo Misufini ama jia la kuendea soko kuu la Pemba la matunda. Hapa kuna natumai hapa ndani kunapatikana vitu mbalimbali kama vile glasi, vikombe, masufuria, saa, chupa za chai, vile vile chupa za kahawa. Tutaenda dukani tukaweza kuona zaidi na zaidi. Usikae mbali na Pemba TV. Hii ni Pemba TV, tumeweza kukutana na mheshimiwa, atatambia anaitwa nani, lakini je atatambia kuhusu ungio wa watu lakini kwa upande wa salama wa raia ukoje? Asante sana. Mimi naitwa SP Shawali, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kusini Pemba. Kwa jumla watu ni wengi kiasi. Kwa kawaida tulitegemea hivyo kwamba watu wawe wengi na wanaendelea na shughuli zao kwa utaratibu kabisa wa kujitafutia mahitaji ya sikukuu. Lakini kuhusu swala zima la usalama, tumejipanga vizuri jeshi la polisi hasa kupitia kikosi cha usalama barabarani. Kikosi cha usalama barabarani kama mnavyoona kinajitahidi sana kuweka usalama wa raia katika hasa katika kutafuta mahitaji ya kwa kipindi cha sikukuu. Lakini kuna ule mtindo wa Ramadhani kuingia vibaka barabarani kama hivi watu wakijaa. Je, hili unalizungumziaje? Ni kweli mimi si mzungumzaji sana makosa ya jinai, lakini nataka niseme kidogo kwamba swala zima la ulinzi na usalama wa raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba limejipanga vizuri. Naitwa Matra Marisa. Na bidhaa za kiume kama unavyoziona mwenyewe. Kuna baadhi zimepanda, kuna baadhi zipo pale pale. Wateja wameongezeka, si unajua kipindi cha msimu hichi. Umejiandaje na wageni wengi? Kuna wateja wameongezeka, jiandaje na wageni wengi kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu. Anapenda kitu kama hicho. Napenda sana sana. Si unajua kufanya kazi. Jiandaa vizuri. Eh. Na mzigo wa kutosha. Sana. Na viaje tujana. Nawakaribisha. Vitu vizuri hivi kama hivyo unavyoona. Pemba TV imepiga hatua na kukutana mzee wetu. Atuambia anaitwa nani lakini vivyo atuambia anafanya nini hapa mjini chake. Hapa ni mfanya biashara mkongwe mzee Pemba Supplies. Chake chake. Hapa nafanya biashara general. Kila aina biashara. Paka kuvunjisha pesa za kigeni, za ndani, nje ya nchi. Nauza bidhaa mbalimbali. Kama mikanda, mikufu, viatu, bangili, kila kitu. Wateja wangu marai kidogo ngoma ngumu. Wamepungua. Wateja wangu nawaambia wasiogope kwa sababu mashindano ya biashara yameongezeka. Kwa hiyo vitu tofauti na mwaka jana. Hii mwaka huu tunakuwa na kimashindano. Kwa hiyo tunaingiza faida ndogo ndogo tu kwa kutegemea kuuza haraka haraka. Kwa hiyo wasiogope waje. Nimejiandaa kumcha Allah na nawahusia na Waislamu wote. Wamche Mwenyezi Mungu na ni mwezi maalumu wa kujipinda kwa ajili ya ibada. Asante sana. Hii ni Pemba TV imefika kwa jamaa. Huyu ni mzee mmoja ambaye ni wa miezi mingi sana ama miaka mingi sana yuko hapa chake chake. Anasema yetu wa mzee Supplies. Ni nzuri sana lakini napendeza kukutana wazee kama hawa.
kwa sababu wao ndio wenye asili ya Kipemba. Tunazungumzia Pemba halisi na hii ni Pemba TV. Mbele yangu kuna muzaji wa Aluatan Shopping Center. Atatumbea anaitwa nani, lakini je, bei ya bidhaa kwa upande wake ikoje kwa mwezi huu mtukufu Ramadhani kupelekea kuendea sikukuu ya Eid al-Fitr? Mimi kwa jina naitwa Sef Muhammad Sultani, nauza duka la Aluatan. Lakini biashara kwa kweli inaonekana ngumu kidogo. Ngumu, hela hamna kabisa. Ramadhani hii ni Ramadhani iliyopita. Naanza kusema tofauti bora wa mwaka jana. Ramadhani iliyopita ilikuwa ni bora zaidi. Wananchi hawana hela, hawana uchumi. Kwa vile wamekosa karafuu na hela hamna. Biashara yenu mnategemea sana karafuu? Biashara yetu sana tunategemea karafuu ili wananchi wapate hela ndio wanakuja madukani kujichagulia kidogo. Na wateja ambao hawajijua Aluatan Shopping. Aluatan ni mzuri na mna vitu vya kisasa, vitu wetu ni quality tofauti na maduka mengine. Tunaleta vitu vya kutoka Dubai, sio vitu vya China tu. Vitu wetu ni vizuri na tunakaribisha sana Aluatan waje kujionea na kununua. Asante sana. Alikuwa ni Shesef kutoka Aluatan Shopping Center alisema hayo. Lakini tuende mbele tuweze kujua mengine mengi katika kipindi kile cha harakati na Ramadhani kutoka Pemba TV. Asante sana. Mimi naitwa Nas Musa. Karibu yako thamani ya rafiki Pemba TV. Ukiacha maduka ambayo yako barabarani, lakini ndani ya barabara hii ya kuelekea soko kuu la matunda kisiwani Pemba ama hospitali ya Chake Chake, pia kuna maduka ambayo yako ndani. Tutaenda kujionea kitu gani na kitu gani kinapatikana ndani ya maduka hayo. Ongozana nasi Pemba TV. Tukizungumzia Pemba, tunazungumzia vitu ambavyo vina asili ya Pemba. Hapa chini yangu kuna lado, ni karafuu kabisa ambayo watu wanafanyana single, lakini hiyo wanasubuliwa kwa ajili ya kuondosha yale manongo ama madudu makubwa yamekaa katika mwili, lakini vile kufanya mwili wako ujisikie vizuri. Lakini kuna maua pale pembeni, kuna vinyungo, kuna hizi ambazo wanavaa wasichana, lakini kikweli hii ndio Pemba na hizi ndio bidhaa za Pemba halisi kabisa. Hapa mbele yangu kuna muuzaji, atatambia anaitwa nani, lakini bidhaa zake kwa kipindi hiki kinanunuliwa na nani na nani. Natumai kuna bidhaa moja inaitwa vyetezo. Ni bidhaa ambayo inapatikana Zanzibar kwa ajili ya kufukiza udi, lakini vile kuna hizi wanaita shanga pia zinapatikana hapa, lakini pia kuna madodoki. Kikweli hii ndio asili ya Zanzibar. Hapa ndani kuna vyetezo. Hivi ni vyetezo vya asili kabisa kutoka kisiwani Pemba ambayo waweza kufukiza udi, kitu ambacho kinatumika sana kwa Zanzibar. Lakini pia tuna mic hapo unaweza kusikia inatangaza au mani bomba inatangaza, ukinunua udi kieteza ni bure. Ujue kama asili ya Kizanzibar bado iko hai na watumiaji bado wapo hai. Lakini kuna muuzaji tutaongea naye maili matatu, atatambiaje kuhusu wateja wake, lakini pia atatambia anaitwa nani. Anaitwa Ali Abdalla Ali. Maarufu unaitwa nani? Mlindo. Mlindo. Mlindo, tutambie wateja wenu ni wa aina gani? Wateja wetu ni wa kawaida tu wangu. Watu wazima ama ni watoto? Wote ni watoto, watu wazima, wazee, vijana, wote wanakuja. Umejiandaje kwa ajili ya sikukuu? Kwa ajili ya sikukuu ndio unaona maandalizi, yani mambo ya kupangilia keki hayo, vyetezo, karafuu, mashangashanga, hayo mambo tele kabisa. Vyetezo na karafuu umezungumzia. Hii karafuu kazi yake ni nini hasa? Hii kazi yake inakuwa ni kwa ajili ya massage na kuweza kuweka mwili katika hali nzuri kabisa, kutoa uchafu katika mwili yani. Asante sana, nakushukuru sana. Hayo ni ambayo yamejiri katika duka ile hapa la asili kabisa lililopo ndani ya mji Chake Chake. Tunazungumzia single, tunazungumzia kupendeza kwa Mzanzibari, hakuhitaji vipodozi, vitu vya asili vipo. Hapa juu kuna jina la asili, anaitwa Wembe Shopping Center. Kama unafika Pemba, muulize Wembe Shopping Center kwa ajili ya kufanya harusi yako, lakini kufanya shughuli yako ya harusi. Pemba TV imefanya hivi leo, lakini pia imesimamia hapa. Mimi naitwa Nas Musa. Hadi wiki kesho, naweza kukwambia usiache kusubscribe na kucomment, bila kusahau kulike page yetu ya @youtubepembatv.com. Lakini vile vile usiache kulike na kucomment Instagram Pemba TV, lakini Facebook Pemba TV. Nikutakie siku njema, baki na Pemba TV.